Hai basi karibuni Lotto Live. Jina langu ni Mike Makori. Mshamba za Vedao, it's another bright night. Ndio kwa sababu tunafaa yellow coats. Hey, kweli ni bright sana. Na tunawambia ni Madaraka Jackpot 22nd of May. Ni Sato, sidiyo? Ni Sato. Sato tunasema watu watatu. Tatu. Wanajishindia shilingi million, moja million, each. Million. 1 million, 1 million, 1 million. Madaraka Jackpot, of course, awarding you for being a... Of course, a Kenyan who works very hard. Na hapa tunasema pia 50 million Kenya shillings ukimatch nambari zako 6. Na ukicheza na shilingi 1000, you win 50 million, million Kenya shillings. Lakini before we go any further, we have of course a short clip to show you some of the Lotto Foundation works. Have a look. Nesikianga katika Lotto. Lotto. Munapeana vitu vya dhamani. Since March this year, you have helped your fellow Kenyans in the fight against COVID-19. Maisha manakuwa mangumu sana wakati wa corona. Hakuna pesa, hakuna vibarua. Sasa kupata food huku imekuwa ni balaa sana huku. Lakini tujikaza tu. Plus ukiongeza ule mavu sasa inakuwa balaa. Leo tunaanza na mama wazee, the elderly, then we're going to do PWC, people living with disability, then now we're going to go to the other general population that has been affected by COVID. Asandi. Okay. Asandi ndo wa kutuweka nesa. Asandi sababu niko na mayatima ndani. I'm the president of Rotary Club of Machakos. Thank you very much, Lotto. Mimi ninanua mkwaju huu, asandi sana. Nashukuru sana Lotto Foundation kwa kusaidia watu wa Kasikeo. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Safi kabisa. Lotto Foundation. Kumbuka kwamba unavyocheza Lotto, kuna percentage. 25% inaenda kwa charity. And of course, over 600 million Kenya shillings has been raised towards the Lotto Foundation. Lakini sasa, kwa studio, tukwa na amekucha. Winfred. Yes. Mambo. Poa sana. Jina kamili ni Winfred nani? Majina yangu kamili ni Winfred Shihachi Milimu. Nimetoka Siaya County. Game. Okay. Habari ya Siaya. Kuko salama kabisa. Mvua hivi? Mvua iko kwa wingi sana. Ushaingia studio yote? Mara kwanza. Hii ni mara ya kwanza. Karibu, karibu sasa leo. Nasema wewe ni mshindi, lakini lazima tucheze mchezo na wewe tuone ni pesa ngapi utenda nyumbani nayo. Mshamba kuna pesa hapo. Kuna 20,000 kwa hii koti yangu. Na kuna box pale. Hapa Winfred, hapa box kuna pesa. Shilingi 10,000, shilingi 50,000, 75,000, shilingi 100,000. Kuna home cover by the way. Yani ile ukitaka kubadilisha sitting room yako, bedroom, kila kitu. Ukitaka fridge, 200,000. Kuka nini, worth 200,000. Yeah. 250,000 Kenya shillings pia zikuwa. Iko. Chaguni lako, 20,000 za mshamba. Ama box. Wacha ni jaribu box. Nambari gani, nambari gani kwa box basi? Number 5. Tano. Okay. Yes. Box number 5. Waja tuone kuna nini? Winfred. Winfred, na kazi yako ya kila siku ni gani? Mimi ni mkulima. Na deal na kuku. Pia huwa nauza vitu za duka kiasi hivi. Yes. But ija nini vizuri, ija grow vizuri. Ukishinda tuseme shilingi 100,000, utazifanyia nini hizo pesa? Mimi nikishinda obviously nitaongeza stock yangu. Yeah. Winfred, nitakuwa box number 5. Na leo wewe ni mshindi wa 250,000. Asante sana. Quarter of a million. Asante. Ulikataa 20,000 ukakamata hiyo. Asante. 250,000? Yes. Tuambie unahisi aje? Niko na furaha sana. Unajua nimetoka mbali. Yes. Sasa hata nikirudi nitarudi nikiwa sawa. Ehe. Wewe ukifurahi unafanya nini? Nashukuru Mungu. Safi kabisa, congratulations. Sawa, Winfred. Utashughulikiwa. Aya basi. Sawa. Okay, when Winfred ameshinda 250,000 Kenya shillings ukitaka kuwa kama yeye. Yeye. Kumbuka kuna njia tatu rahisi za kucheza Lotto. Jifunze. Ndio hiyo.
Send between 50 shillings and 1,000 shillings to pay bill number 77000. Account name, Shinda. To pick your own numbers, SMS 6 numbers from 0 to 49, separated by space or comma, and followed by Shinda to 79007. Then enter your M-Pesa PIN to authorize the transaction. You can also simply play online at mylottokenya.co.ke. Changamka cheza lotto. Basi sasa tu randros, ndio? Yeah, ndio, ndio, ndio. Congratulations kwa influence. Congratulations, mshindi tu wa kwanza. Yes. Let's of course reveal the results of tonight's draw that was conducted at 9 p.m. na verified by the BCLB. Tupe number yetu ya kwanza. Manamba, manamba jumbolina. Ya kibati. Sukuma manamba ya kwanza. Hey, number 37, 37. How long ago were you 37 years age? Wewe, tusiende hapo, 18. 18, 18, ya tatu. 19. 18, 19. Okay, unasema ni... Wewe, 25. Age ya Makori for the last 10 years. Zero. Sufuri. Ni number hapa loto? Hakuna. 39. That is our sixth number. Let's repeat to see whether you've matched your numbers at home. 37. 18. 25. Sufuri. Alafu 39, those are our six numbers. Na kumbuka kama nilisema, ukimatch nambari zako sita. Aha, na umetumia shilingi 1,000. Unajishindia ngapi? 50 million. Haya, of course we have our first winner on the line right now. Your ticket is appearing at the bottom of the screen right now. Kama hiyo tikiti ni yako, na kupigia simu. Hello? Hello? Hey, mambo? Mambo, mambo, mambo. Unaongea na Mike Makori, unaongea na nani leo? Hello? Hello? Eh, vipi? Karibu Loto, unaongea na Mike Makori na Mshamba. Mshamba hapa kwa studio. Na tumetoka Loto, tunaongea na nani? Naongea na Zuberi. Haya, karibu Loto. Sasa leo ni siku yako ya kibahati kwa sababu umejishindia pesa, lakini kwanza tucheze mchezo tuone ni pesa ngapi utaenda nyumbani nazo. Sawa? Option ya kwanza unaambiwa kwamba tuko niko na 20,000 shillings ambayo ningependa kupatia na ni guaranteed. Sawa? Option ya pili, Makori yuko na box. Option number 2. Hapa box kuna nambari 9, 9 numbers. Kumbuka hapa leo box number 5 imeenda imechaguliwa. Sawa? Hey, hapa tunasema kuna pesa 1,000, kuna shilingi 10,000, kuna shilingi 50,000, kuna shilingi 100,000, kuna shilingi 75,000, pia kuna home makeover worth 200,000, na pia kuna 250,000 Kenya shillings. Chaguo ni lako kakangu, ni box ama ni shilingi 20,000, itakuwaje? Box number 7. Box number 7, lakini chagua. Box number 7. Kakangu, umetoka pande gani ya Kenya? Eh? Umetoka pande gani ya Kenya? Same za Eldoret tu. LD. Home of Champions. Nikumbushe jina lako tena? Zuberi. Zuberi, leo umejishindia shilingi 1,050. 50,000. 1,000. Eh. Ni zako hizo? Sure. Yes, very sure. We are confirming to you. Very sure. 50,000 ni zako hizo? Confirmation from Lotto. 50,000 Kenya shillings ni zako. Utatumiwa kwa simu yako. Thank you. Safi. Okay. One more. Of course, to pay tikiti, tuone hapo chini kwenye TV. That is your ticket number. We're calling you right now. Hello. Haya. Hello. Hello. Habari. Yes. Yes. Unaongeleshwa na Mshamba na niko naye Makori hapa kwenye Lotto Live. Sasa wewe ni mshindi, lakini tunakupa nafasi ya kuchagua ni pesa ngapi utaenda nayo nyumbani. Sawa? Sawa. Option ni mbili. Ya kwanza niko na 20,000 Kenya shillings ningependa kupatia wewe. Option ya pili, Makori yuko na box. Haya, hapa niko na box buda, na box kumbuka ni nambari 9, box namba 7 na 5 zimeshaenda. Hapa pesa ni tofauti tofauti, different amounts of money. Kuna 250,000 ile pesa kubwa, kuna home
makeover worth 200,000. Kuna shilingi laki moja, kuna 75,000, 50,000 na 10,000. Chaguo lako ni box ama ni shilingi 20,000. Itakuwaje? Ni box. Box namba gani? Yeah. Box namba gani? Aha, 75. Kumbuka kuna box 1, 2, 3, 4, 6, 8 na 9. Box number 7 na 5 zimeshaenda. Sasa chagoni lako. Kumbuka box number 7 na box number 5, 7 na 5 zimeshaenda. Chagoni lako ni gani? 9. Number 9. Mshamba. Aha. Unadhani amejishindia pesa ngapi hapa? Acha tuone amejishindia pesa ngapi. Mpatie basi. Okay. Moses. Yes. Uko maeneo gani? Yeah, niko Gatanga. Gatanga. Moses, umekataa 20,000 Kenya shillings na umebarikiwa na 10,000 Kenya shillings. Hey. Congratulations, utatumia hizo pesa kwa simu yako. Sawa sawa. Safi kabisa. Hautoki bure. Safi, eh, ameshinda 10,000, yeah. 10k hakuwa nazo. Inakujenga. Ndio. Ndio hiyo. Haya basi, hongera Moses, 10,000 Kenya shillings and all our winners tonight. Muka pesa zimeshindwa hapa 50,000 zimeenda. Haya, kumbuka tuko na Madaraka jackpot, zimebaki siku tatu tu. Sato hapa, sato tunapatiana shilingi milioni 3 to 3 different winners. Will you be part of the winners? Unaocheza sasa. Yeah, kumbuka we showed you how to play. Yes. Yeah, to get more information, of course you can go to our website myloto.co.ke. Na kumbuka kwamba unavyocheza unaingia kwa hiyo draw ya kushinda 1 million kwa washindi watatu, na pia stay safe. Haya, vaa mask. Social distancing. Fit kama hivyo. Good night. Good luck. Omboka na Loto.